Excellency. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali, Your Excellency, umesema unahitaji maji na pia sisi watu wa Juja tunahitaji maji. Kwa hivyo, Your Excellency, hakikisha dami imejengwa kwa forest, isijengwe kwa mashamba ya watu. Asante, Your Excellency. Asante sana, Your Excellency. Adoito murega. Murega rege. Mwadhani agosho. Mwadhani agosho. Your Excellency. Mimi. Asante, asante ni sana. Your Excellency. Mimi ningetaka kukushukuru nikiwa hapa nyumbani. Asante sana kwa kuniteua kwa hii bunge ya kitaifa. Mimi na watu wangu will be forever grateful. Your Excellency, ningetaka kusema hapa kwetu tuko na Karemeno Dam. Hii dam, ile kitu imetuletea mingi hapa ni baridi. Your Excellency, mambo ya last water mile connectivity ni mambo ya county government. Sisi tuko na governor wetu hapa, Kemani Wamatangi. Your Excellency, tungeomba intervention. Instead of governor wetu kurudisha 4 billion kule treasury, atulete pipe kidogo kidogo huku, sisi tuweze kupata maji kwa manyumba zetu. Tuko na Igegania level 4 hospital hapa, ipate maji. Wamama wajawazito hapa kwetu, governor wanaenda kujifungua pale, wanabeba maji na mtungi. It's very unfair, Your Excellency. Mimi ningeomba governor, hadu ato heto shui, maagai ni atore heremae musie. Hadu ato heto shui, maagai, ni ahe ado ito iri okore azivitari. Hadu ato heto shui, ni atore here dawa, kore igevania. Mungu wa bariki, santeni sana.